ya mamake Amina ya miezi miwili. Wanawake kama hawa wakamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya habadha Muhammadu min jara, ya habadha ekipenzi cha moyo Muhammadu min jara, yani Muhammad ni jirani mwema. Mtume akauzaniwa na wake, je, nyinyi mwanipenda mimi? Mtume uliza wanawake, nyinyi mwanipenda? Wanawake akamwambia mtume, twakupenda. Mtume akambiaje? Akambia basi Mwenyezi Mungu anajua kwa kwa nyinyi mwanipenda. Mwenyezi Mungu anajua kwa kwa nyinyi mpenda. Kwa mtume akahakikisha mapenzi na mahaba ya wanawake kwa bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio mtume wakampokea kwa madufu wakisema tuala albadru alaina, umetokezea mwezi kwetu sisi, min thaniyati alwadai, upande wa wadai, wajaba shukru alaina, lazima tushukuru kwetu sisi, madaa lillahi da, madamu atalingania mwenye kulingania. Ayuha almabuthu fina, elo tumilizwa kwetu sisi, jita bil amri almutwa, umekuja kwa jambo lenye kusikizwa, jita sharafta almadina, umekuja kuitukuza Madina, marhaban ya khaira da, yani karibu embora o mwenye kulingania. Na sisi tulipokuja Walimba, basi kusema jina la Walimba ni Madina. Sisi waita Madina hili kwa zile imani na ile mapokezi ambayo mulokuwa mumetupokea wakati tunapokuja. Tasawar wala albadru alena, tasawar mtume amekuja Walimba, mtakuwa hali gani nyinyi? Ile furaha. Mtume amekuja mithania tilwada, sisi tumekuwa mithania tikalamba. Na hii ni katika ile mahaba ya kumpenda mtume. Wanawake katika ile mapenzi yao ya mtume, na mtume uko Madina, walikuwa kila siku wakimletea zawadi mtume, wakimpigia tunu. Mwenye asali ampelekea, mwenye mbuzi wampelekea, mwenye mkate wampelekea, mwenye tende ampelekea. Kila mtu ampelekea kitu, yani na ile zawadi tahadu tahabu. Yani ni zawadi, mtapendana. Katika alama ya kupendana ni watu kupeana tunu na zawadi. Akaja mwanamke mmoja, Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ni mamake Anas bin Malik. Akaja na mtoto wake pale kwa bwana Muhammad. Galia wanawake. Akaambia Rasulullah, watu wakuelewa kuletea zawadi walionazo, wakuletea zawadi walionacho, lakini mimi sina cha kukupa, naona huyu mtoto wangu nikupe wewe. Yani ni zawadi zako mchukue wewe, ni wako, mimi simtaki, nimekuacha wewe. Anas bin Malik hapo ana miaka mitano. Mamake anaombea mtume, watu wanakupa zawadi, lakini mimi sina cha kukupa isipokuwa mtoto wangu, nakupa zawadi ni wako wewe. Mtume akakubali zawadi, siku acha tarudi kwao, amekwenda kusoma Madina, ama ni mtumisha, ni milki ya mtume, ni zawadi. Angalia ile mama aje amtoe mtoto wake aliyokuwa mdogo ampe bwana Muhammad, lakini kumpa kwake hakumpa amlelee, la, alimpa amtumikie, alimpa amfanye khidma, utumishi, awe ni mtumishi wa mtume, kumtumikia mtume. Mtume akakubali ile zawadi, basi Anas akamtumikia mtume miaka kumi, anamtumikia mtume, anamtumikia miaka kumi. Na Anas na huku akimsifu mtume akisema, sijagusa hariri wala hariri nene kama kitanga cha mtume, akisema mtume alikuwa ananukia kama mafuta mazuri, akisema mtume hajanirukia paka sasa, nimemtumikia hajanitukana hata siku moja. Siku moja bwana Muhammad amelala, wakati wa mchana, mida jasho, majasho yakamtoka. Yalipomtoka Ummu Sulaim, huyu mamake Anas, akaja kwa mtume na kigongo, akaja na kichupa, akaanza tena kufuta majasho ya mtume. Anafuta majasho kwa kigongo na akitia katika kichupa. Mtume akashtuka, akamwambia Ummu Sulaim, madha tasnaina, afanya nini wewe? Akamwambia Rasulullah, sisi tuna harusi na tumeona hakuna inaonukia harufu mzuri
manukato mazuri, mafuta mazuri, kama jasho lako wewe mtumi, tumswalie mtumi. Mama Anas anafuta jasho la mtumi, kwa kuwa jasho la mtumi linanukia kushinda miski. Linashinda harufu mzuri, unajua miski? Miski ni harufu ambayo kwamba katika harufu zote fakamtibin yafuhu wala kamiski. Yani mafuta yako, lakini miski inanukia zaidi na harufu yake ni kubwa zaidi. Basi majasho ya mtumi yazidi. Riwaya ya kwanza akamwambia tuna harusi tutaka kumpaka yule bibi harusi. Riwaya ya pili asema atyabu minatibi, yani yanukia zaidi kushinda manukato. Riwaya tatu sema atyabu tibi, yani ndio manukato zaidi ya manukato. Sote kwa kriteria tatu, kwa kuwa nitakufa bibi harusi, kwa kuwa yanukia zaidi kushinda mafuta mazuri, kwa kuwa ni manukato zaidi. Akachukua jasho la mtu. Sasa wewe unasema mtumi bwana ni kama mimi. Haa shekhe, jasho lako tulichukue tukampake bibi harusi. Tutakapo kumpaka bibi harusi, akienda kwenye harusi watoto watatoka pale, watakimbia watu, si harufu watakusikia. Jasho la mtumi lanukia, jasho lako lanuka. Hiyo ndo tofauti, kuna kunukia, kuna na kunuka. Mtumi ndo sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtumi ilikuwa yeye ni mzuri na akipenda harufu mzuri na akijulikana kwa harufu mzuri. Mtumi alikuwa akimshika mtoto kwenye kichwa, basi yule mtoto mchana mzima atakuwa anukia harufu mzuri. Maki kana kafau kafatar, kana kwamba kitanga cha mtumi kilikuwa na mafuta mazuri na hakina ya mafuta mazuri. Bali bwana Muhammad hata akitembea kwenye barabara, basi wewe utajua harufu mzuri, utajua bwana Muhammad ametembea yeye. Yani mitumi wana harufu ambayo kwamba ni mzuri, na harufu ya mitumi ni harufu ya peponi, na harufu ya mitumi inasikiwa mbali sana. Muangalie Yakubu na Yusuf. Yusuf kwa Misri, Yakubu kwa Kanani. Yusuf hapa ndugu zake kanzu awambia mpelekeni babangu, basi walipotoka Misri nje tu Yakubu kwa kule asema ini laajidu riha Yusuf laula tufannidun, asema mimi nasikia harufu ya Yusuf. Wajua kutoka Kanaani paka Sham paka Misri ni zaidi ya kilomita 400. Kadiria zaidi kutoka wapi paka wapi? Dodoma Dar. Kutoka Dodoma paka Dar. Kanzu yatoka Dodoma, Yakubu kwa Dar asema nasikia harufu. Basi huyo ni Yakubu. Je, bwana Muhammad kwa mtume alikuwa kinukia, na ile Madina ikanukia kwa sababu ya mtume, kwa sababu Madina ilikuwa kinukia harufu nzuri. Madina iliingia nuru ya mtume, Madina kwa nuru inang'aa. Mpaka mtume alipokufa ule mchanga wa kaburi wanukia harufu nzuri. Hata kuna bwana mmoja aliwahi kuletea ule mchanga, basi aleta kidogo tu, umeweka chumbani, nyumba mzima ina harufu nzuri, nyumba mzima ina harufu nzuri, mchanga wa kaburi la bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ile harufu nzuri inavuta malaika, harufu nzuri inaleta wale marohani wazuri, wale watu wa marohani wako hapa hapa, nakisha kuwa shahidi zao na kutaudi, basi hapo inakuwa hali fuli kabisa hapa. Maana panda wanaleta wale marohani, wanaleta wale malaika, na anapuja malaika ndio dua inakuwa kabuli, na ndio pepo. Pepo ni harufu nzuri, pepo ni mzuri, wengi wa peponi ni wazuri. Moto ni muovu, moto ni mbaya, wengi wa motoni ni wabaya, na harufu ya moto ni mbaya, na hata ukia katika moto pia ni mbaya. Na mtu akiwa kwa sababu ya mtumi ni mzuri, basi yeye atakuwa mzuri. Ule mashito mchana nyele wa mtoto wa Firauni, kulikuwa mmoja saluni akimchana nyele mtoto wa Firauni. Shanua kisa maarufu katika Miraji, ilipoanguka ile shanua kichana, yule bwana akasema, yule mama akasema bismillah taisa Firauni, kwa jina la Mungu Firauni ameangamia, kwa jina la Mungu Firauni ameangamia. Yule mtoto wa Firauni akamwambia una Mungu asokuwa babangu? Akamwambia Mungu wangu na hako na Allah. Ule mtoto akamwambia babake, babake akakasirika, tuko katika fumu nzuri, akamwambia, akamwita, akamwambia wewe mama una Mungu asokuwa mimi? Angalia mama anamsimama, akamwambia mimi nina Mungu asokuwa mchana nyele. Basi watoto wanyamaze kidogo hapo.
Akamwambia, je, una Mungu sio kwa mimi? Akamwambia yeye ana Mungu sio kwa mimi. Mungu si wewe, Mungu ni Allah, Rabbi wa Rabbuka Allah. Firauni akamwambia, akamwita mume wake na watoto wake. Akamwambia, ni wewe mwanamke, je, una Mungu sio kwa mimi? Akamwambia, Rabbi Allah. Na mume akamwambia, mimi wewe. Firauni akamwambia, basi sasa mimi nitawatia adabu. Akamsha sufuria, ikatiwa maji na mafuta, ikawasha moto. Akamwambia, sasa mtaingia katika mafuta haya mkiwa hamkubali kuamini Mungu. Maana Firauni anasema ana rabbukum la, mimi ni Mungu wa juu. Hii ni tuapa mfano wa mwanamke. Ule mwanamke akamwambia, sijali mimi, nitende na moto, lakini Rabbi wa Rabbuka Allah. Firauni akasema, ule baba atiwe ndani sufuria moto, anakangwa kama kukangwa samaki, sufuria kubwa. Anaambia watoto wake wale wawili waingie ndani moto, wanaingia. Sasa anabakia mama, na ule mama ana mtoto kwenye maungo yake, mtoto wa miezi saba. Yule mama ataka kuingia katika sufuria, akasema, nikiingia na mtoto wangu itakuwaje? Wajua mamama wanawapenda watoto, wanawahurumia watoto, wana imani, wasikitiki, itakuwaje? Ule mama kana sita sita atakuingia. Mwenyezi Mungu akamtamsha, akampa karama wale mtoto, akamwambiaje? Akamwambia, kai wala tatakasi fa innaka ala alhaqi. Akamwambia, ingia wala usirudi nyuma, wewe uko katika haki. Mtoto mdogo akamwambia mamake, ingia ndani ya moto kwenye sufuria, wewe uko katika haki. Yale mama mwenye imani, mama akaingia na mtoto wake yuko maungoni wakati. Lakini akamwambia Firauni, tutakuhusia tuzike mahali pamoja. Mahali pamoja, sisi family. Mume akakarangwa na watoto watatu wawili akakarangwa, na mama na yule mtoto pia akakarangwa. Family mzima wakatiwa kwenye sufuria la mafuta na maji, wakachomeka, wakakangika kama samaki, wakazikwa katika kaburi moja. Sasa kwa kuwa wao walipokuwa wanakangwa, ikatoka harufu ya binadamu ambayo kama si harufu nzuri. Samaki wenyewe wao wana harufu aje binadamu, ikaharufu mbaya kabisa. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia, mimi madamu harufu yenu mbaya, katika kaburi lenu itatoka harufu nzuri, lakini harufu yenu nzuri haitosikiwa isipokuwa na mtumi mzuri. Kuanzia Musa, mitume wote kusikia harufu hiyo isipokuwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasikia harufu nzuri. Kwa hii ni kimaanisha, yataka harufu nzuri ndio inovutia. Harufu nzuri ndio yenye baraka. Harufu nzuri ndio yenye kabuli. Harufu nzuri ndio inafukuza majini. Harufu nzuri ndio upatikani na uchawi. Wewe ukiwa na harufu yako ya miski ukawa unajipaka kwenye mikono yako, basi hupatikani na uchawi. Na jini wenyewe ikiwa ni makafiri wanakufa. Na kama ni waovu wanakimbia. Na wale wachawi na waganga na wale wanga hawakukaribii ukiwa wewe unajitia harufu ya miski. Na mtu akiwa ni mbaya, mtu akiwa mke wengine, samahani, kwenye Musa akosekani Firauni, kwenye Musa akosekani Firauni. Kuna wengine kwenye Nabii Musa, kuna Firauni. Kuna wengine ni watu tuko nao na pengine tunasali nao, lakini roho zao haziko na sisi. Kwa swala, lakini pengine wengine wanaamini mambo ya uchawi, mambo ya majini, mambo ya mazimi, mambo ya kuroga, mambo ya wanga. Basi sasa watu kama hao, ukishakujitia harufu ya miski katika mkono wako, hata kama ana uchawi hawezi kukuroga. Na wala hawezi kushika ule mkono wako sana, utamwona anauacha mbio mbio. Kwa hivyo harufu ya miski ni harufu ya kinga, na Mtume alikuwa akipenda sana kichukua ile miski akijipaka kwenye nyele zake. Sallallahu alaihi wasallam. Amen. Yeye ananukia harufu nzuri, kisha ananapaka harufu nzuri. Yeye atanukia uzuri leo yeye. Na wengine usikia harufu ya Mtume wakihudhuria katika mambo, utasikia anasikia harufu nzuri tu. Nani kajitia mfano? Kumbe ni Bwana Muhammad hadhir hapo. Mtume shahudhuria hapo na harufu yake nzuri. Kwa hivyo hii ndio darasa yetu, ndio message leo. Nyoyo zetu ziwe nzuri. Amali zetu ziwe nzuri. Harufu yetu iwe nzuri. Mambo yetu yawe mazuri. Waume zetu wawe wazuri. Wake zetu wawe wazuri. Watoto wetu wawe wazuri. Wawe wazuri wa umbo. Wawe wazuri wa tabia. Wawe wazuri wa dini. Wawe wazuri wa ilmu. Wawe wazuri wa ibada. Wawe wazuri wa nyoyo. Mwenyezi Mungu atupe mazuri duniani na akhira. Atupe harufu nzuri.
atupe tabia mzuri, atupe amali mzuri, atupe vitendo vizuri, atupe mahaba mazuri. Wala afu minkum, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wala afu.